Ikiwa umeitizama video ya Harmonize ya Hujanikomoa, utakuwa unaelewa ni mtu gani ambaye anaonekana hapa. Anaitwa brother Samofi. Nimeona nimtafute ili niweze kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nataka nizungumze naye kuhusiana na changamoto ambazo amekutana nazo kwenye video hiyo ya Hujanikomoa ya Harmonize, lakini pia tuzungumze kuhusiana na sanaa yake. And by the way, this is Bongo Tachi and my name is JSC. Brother Samofi, mambo vipi? Poa kiongozi, niambie. Shwari lakini. Safi kabisa. Kwa kabila chetu sasa hivi tunasalimianaje? Togola. Alafu mimi nasema bwana niko nyuma kidogo. Umeonekana kwenye video ya Harmonize Hujanikomoa. Tuanze kuzungumzia hii hapa ambayo ni video imekuwa kubwa sana, na Harmonize ameonekana kwenye mfumo wa singeli. Unajua, ni mara yako ya kwanza kufanya video na wasanii wa Bongo Flava? Ya kusema kweli ni mlango ya kwanza. Mlango ya kwanza kwa msanii mkubwa kama yeye. Lakini kulikuwa na underground nishaifanya nao kazi kidogo. Tufahamu pia kuhusiana na labda connection ilikuwaje? Ni Harmonize mwenyewe alikupigia simu au management yake? Yaani ilikuwaje mpaka ukajikuta unafanya kazi naye? Nilichogundua kwamba Harmonize mwenyewe ndo alinipendekeza. Ila hakunipigia simu. Katafuta watu wa karibu ambao wanaweza wakanipata mimi. Kuna dangu mmoja director Ramata. Ramata alinipigia simu, bwana akaniambia Harmonize anataka kufanya kazi na wewe. Je, uko tayari? Kaambia mimi msanii, mimi naangalia biashara yangu, umeona niko tayari. Sasa basi poa, nitakupigia, nitakupa code. Ngambia poa. Nikawa uchuna ilikuwa kama majira fulani hivi ya saa 3 asubuhi. Baadaye akanipigia tena simu majira ya saa 10 jioni. Basi fresh nimeongea naye, poa. Kwa hiyo kesho tunaweza tukafanya, yuko nitakujulisha sehemu gani ambapo tunakutana, lakini sasa hivi tuongee mchongo kwamba tunafanyaje, yani maeneo ya kuishi katika mpunga. Nikamwambia fresh. Kwa hiyo naongea na wewe au unaniambia hata mimi ukiniambia fresh, sababu ndo kama nimekaa hapa naambia nikutafute na ajue bei zako. Basi mimi nikamtajia bei ambayo naweza nikafanya hiyo kazi. Kwanza nataka niangalie na shiriki vipande vingapi. Akaniambia, baadaye nikasema kwa kipande hivi kwa nyimbo hii basi mimi naomba nipatie kishin kadhaa. Akasema sipo, ngoja nimwambie. Kwa hiyo baada ya kumwambia akubisha mshikaji, akasema fresh hizo. Basi kesho yake mimi nikaenda kufanya kazi. Tuzungumze sasa, tuizungumzie video. Changamoto gani ulikutana nazo kwenye kushoot vipande vyako? Kulikuwa kuna ugumu gani? Kwa sababu ile video ilikuja kwenye sekta yangu, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuigiza. Kwa hiyo kuigiza mimi ni sekta yangu. Changamoto sidhani kama, yani sijakutana na changamoto zote kwa sababu ile ndio fani yangu mimi. Sema unajua tena tunapocheza, tumeenda kucheza mtaani maeneo ya Mburati Gine. Watu wale wengi nini ile kila mtu anachokifanya watu wanafuatilia nyuma ni hizo, lakini sehemu ambayo naenda kucheza mimi nimecheza nyumbani kabisa. Kwa hiyo sina shaka. Kipande gani ambacho unaenjoy kukitizama? Bwana, kipande fulani hivi ambacho nimelala afu baba mwenye nyumba nikaona kazama tu ndani. Afu mimi nimelala na mke wangu, nainuka bwana, vipi na kuaje? Bwana mimi nataka hela. Ambia sasa ndio mzee uzame hadi ndani hata kugonga hodi na kuaje? Sema kweli pale nimeumia sana. Umeona mpaka kakutana akamtolea maneno makali. Na kingine nilikwenda chooni. Umeona bwana, kwa nataka kategogo. Nafika kule maji hamna. Namwambia mzee vipi, mbona maji umefunga? Anasema hela. Hela. Basi kwanza fungua mimi nikakate. Umeona anasema hela, na ile bala binafsi mimi kati nacheza nilikuwa nacheka vile vile. Video inasema Hujanikomoa. Sasa pale alikuwa anakomolewa nani? Na nani ambaye alikuwa akomolewa? Kwa sababu unaonekana kama ndio umekomolewa. Ni kweli? Ndio baba nyuma unaonekana kama mimi kwa nikomoa. Lakini pamoja mambo yote kwa nafanya, mimi niko bado naendelea kuishi. Kwa hiyo mimi kama Hujanikomoa bado. Umeona? Light ingefunga mlango, ingetia kufuli, mimi ningekulala nje, light ingenikomoa mimi. Lakini yeye mambo yote kwa nafanya, mimi bado niko naendelea kuishi vile vile. Kwa hiyo Hujanikomoa. Safi. Nataka tuzungumze in general, lakini pia kwa upande wako wewe. Waga unapoitwa kwenye kazi kama hiyo, malipo yanakuwa kabla au baada? Tuzungumze kwanza in general kwa watu ambao wanafanya hizi harakati, lakini pia tuzungumze kwa upande wako. Kwangu mimi malipo yalifanyika baada, lakini tulishakubaliana kwamba utapata kiasi kadhaa. Kwa hiyo wakati mwingine nakuwa naangalia tu, mimi namuamini mtu. Umeona lakini sio kila mtu namwamini, ila
kwa mtu naangalia kwa ukubwa wake wa kazi anazofanya, umeona, na kama kina Lamata mimi ni mtu ambaye naheshimiana naye, najua hawezi kuniangusha, na ni kweli baada ya kufanya, baadaye tumemaliza, mimi malipo yangu amenilipa mwenye Harmonize. Kaniita kwenye gari, kanipa keshi zangu, mimi nikaingia mitini. Sijajua kwa sababu mimi ndio mara yangu ya kwanza, sijajua wenzangu huko wanakuaje, wanaanza kulipwa kabla kitu gani. Umeona? Malipo yaliridhisha lakini. Ya binafsi kwa sababu nilitamka mimi mwenyewe, mimi naliridhisha. Yeah. So kama haufahamu wengine, kwa wewe sasa mipango yako waga ukiwa unataka kufanya kazi tofauti na Harmonize, sasa labda unafanya kazi na mtu mwingine, mikakati yako waga unachukua pesa before au kama nilivyosema awali kwamba mimi najaribu kwanza kuangalia yani mtu kwanza huyu yuko vipi, umeona, baadaye kwamba nikishaongea naye na maana tushalizika, mimi nishafika paka location, basi na uoga nachukua chango kwanza, alafu ndo tunafanya kazi, inakuwa poa zaidi. Pia tuzungumze kuhusiana sasa na mahusiano yako na Harmonize. Ilikuwa labda mshawahi kuzungumza before, yani unajua zile kuna stories zinakuaga ndo mtu anafanya kazi na mtu au ndo nyimbo hii imewakutanisha ndo mkafahamiana? Binafsi mimi na Harmonize na hizi, yani baada ya namuona tu kwenye show mbalimbali ambao tukiendaga, lakini kwa ile kukutana kabisa na kupiga story nadhani kwenye nyimbo ilikuwa mara ya kwanza. Na baadaye nikagundua kumbe naye ni mshabiki wangu pia. Ananifuatilia vizuri sana. Kwa sababu story nyingi nimekaa pale napiga story kuhusu clip zangu nazopiga zile pale. Piga ile clip sio ya wakala ya kutoa buku, umeona bwana. Lakini kwa nini nasema alikuwa ni mshabiki wangu? Mimi si tulitangulia location, yeye akawa anakuja baada ya kufanya setup. Mimi nikasema ngoja nitafute voucher, natoka kuna zile barabara kama safika dukani kuna gari inakuja, umeona lakini gari iko tilted nini, sasa kila kikwepo na gari inazidi kuja upande wangu, ikabidi nisimame. Kwani baadaye kuna mtu kasimama, fungua vioo, kwa kuna dereva na Harmonize. Bro vipi? Nikamwambia poa. Wapi sasa unaenda? Bana ingia dukani hapa. Basi poa, nishafika, twende tukafanye kazi. Nikamwambia poa. Kwa hiyo nikaamini moja kwa moja ananifahamu, ni mshabiki wangu pia. Yeah. Kingine ambacho nataka kufahamu kwenye upande wa kufanya kazi na Harmonize, kuna vitu ambavyo mtu akitoka anaweza kusema mimi siwezi kurudi tena kufanya kazi pale, unajua. Lakini wewe ulipofanya kazi na Harmonize, labda na maneno ambayo waga unayosikia mitaani, ni mtu aina gani utuambie, kwa sababu ulikuwa na location? Bwana mimi nimekutana naye location, lakini ni mtu ambaye nimeona mshikaji sana. Ni wa kawaida, mtu ambaye si wa kuvimba. Sijui labda kama kuna watu wengine wanawavimbia, lakini mimi kwa tunapiga story kama mshikaji, tunagonga nini fresh tule pale. Kwa hiyo wakati mwingine hata tulivyomaliza kufanya kazi, mimi sasa bro asante sana, umefanya kazi nzuri sana, umeona na mimi nikafly kwa sababu sikuwa labda kuna kitu fulani labda naweza kukosolewa, sema kila ninachokifanya wana fly unacheka na mimi good. Basi naona maisha yakabidi yaende hivyo hivyo. Kwa hiyo na maana hata kesho mimi akiniita kufanya kazi nitakwenda. Na sio yeye tu. Mimi si msanii bwana. Sichagui. Sasa brother Samofi ndo tumeanza sasa kufanya pia na hizi kazi kuonekana sasa kwenye saizi kwenye watu wakiwa wanatoa nyimbo zao wakikuhitaji, kwa hiyo tutegemee sasa kukuona. Niko tayari kwa sababu kumbe hivi ndo wanaitaga nani? Wale wanawake si video vix. Sisi tunaitwaje sasa wanaume? Unajua ni kwa sije kufanya. Sasa sijui ndo video box vix sijui yao. Kumbe ndo anavokuwa gafu simple bwana. Mimi naona kiishu simple tu, afu wanachukua hela tu. Jamani kama vipi wewe, mwambie watu waendelee kuja tu kwangu, mimi sina tabu. Umeona tuelewana tu. Bei zangu nimeelewana. Sijaenda VETA wala chuo kikuu Bagamoyo. Bei nimeelewana. Tupe comment sasa ya video kwa ujumla, video nzima kwa upande wako wewe umeionaje? Bana mimi naona video imepokelewa vizuri sana mtaani, watu wamekubali, yani kuanzia video hadi nyimbo yenyewe. Inabamba sana kila unapokwenda. Usiamini. Nadhani mnajua mimi nimenifuata wapi huko. Basi jana kulikuwa na shughuli hapo. Bwana ile nyimbo ikanapigwa kwa mara ya kwanza. Umeona kuna hii shughuli watu hawajui, lakini mwisho siku watu wako happy, ile midundo watu wanacheza, ikipigwa cha mapira watu wanaimba mwanzo mwisho. Hujanikomoa nikasema kwa ile nyimbo imepenya, iko vizuri, sio siri. Mimi nimefurahi pia kuzungumza nawe kuhusiana na video ya Harmonize, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka pia kuzungumza na wewe ni kuhusiana na kuna kipindi ambacho
ulifanya kazi pia ITV, tulikuwa tunakuona kwenye maigizo na nini, afu kuna kipindi ukapotea. Tabu ni Mtingita ni mmoja kati ya wasanii ambao alisema alikuwa anatamani sana kufanya kazi na wewe, afu akakufuata kwa sababu alipoona umepotea na nini, akakufuata na nini. Tuzungumze kwanza kabla tujaenda huko. Tuanzie kipindi ambacho ulikaa kimya sana au kufanya kazi au kuonekana, ilikuwaje? Ni changamoto tu za maisha. Unajua kipindi kile sanaa yetu ilikuwa iko kwenye runinga, tamthilia sana. Baadaye sanaa ikabadilika, tukaja kwenye filamu. Umeona, tukafanya sana filamu. Lakini mwisho wa siku na hata soko la filamu lilipokuja kushuka, ndio watu wengi sasa pale kidogo tukaanza kupumzika, kutafuta channel zingine za kufanya. Lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu kwamba tukarudi tena, kuna njia nyingine ya mtandao. Social media hizi kidogo zimeenda kutusaidia, Instagram huko nini, maisha yanakwenda. Tunaanza, yani sio kama labda tumeanza, ila watu wanaanza kumbe wapo wanaendelea kufanya, basi maisha yanaendelea. Mimi nikikumbuka kipindi kile way back tunakuangalia ITV, ulikuwa sio kama mchekeshaji. Sasa mimi si msanii, unajua unaposema ni msanii, kwa hiyo unaangalia engo gani unaweza ukaenda. Mimi nafanya zote, nafanya serious, nafanya comedy. Umeona kwamba ukinipeleka kwenye filamu za serious nafanya serious, ukinipeleka kwenye comedy nafanya hivyo. Umeona bwana, mimi kama kinyonga, unajua midfield kisheti na badilika katika mtindo huko na huko baba. Sasa ni mwondoka kumebamba hivi, natembea huko. Tuzungumze sasa kuhusiana labda na tamthilia ambazo ulifanya zamani. Tamthilia gani ambayo bado iko kichwani unaikumbuka? Inaitwa Miare. Miare ni tamthilia fulani ambayo tulifanya pale TV. Bwana, nilikuwa mtu fulani hivi mtukutu humo ndani. Ilikuwa hatari sana. Na kipindi kile tulikuwa tuko na manguli wengi, iko Liamali, iko Aji, Salomo Mboto, Baturi, kwa Baturi, umeona? Kwa hiyo ilikuwa hatari sana zile kazi. Ilikuwa tamu sana kipindi kile, na kwa kweli